SimBanking ni nini? Ni benki. Benki? Yup. What? Benki ni SimBanking. Hebu niambie zaidi. Haijawahi kuwa faster hivi. Jifungulie akaunti ukiwa popote pale kwa uhuru wa kutosha. Huku ukiweza kuchagua lugha, muonekano yani light au dark mode. Pia unaweza kuweka picha yako yani kama kwenye WhatsApp muda wowote bila kufika tawini. Pakua mzigo mpya wa SimBanking app kwenye simu yako leo. Kisha fuata maelekezo. Benki ni SimBanking.